Sawa, asante sana. Nimeshukuru Mungu kwa siku ya leo. Mimi nikiongea about the mada za leo, tutagusa tu mbili juu hakuna time. Ya kwanza, ati mimi naongea kama kura yangu. Naongea na kura yangu. Hiyo moja. Na mimi naomba Mungu sana nijalie nifike 2027. Nione kama Ruto kweli atakuwa kwa debe bado. Nimuone kama bado atamchora na ile chama, hata kama na UDA ama chama ingine. Ule mtu utapigia Ruto kura kusema tu kweli mbele ya watu. Sidhani kama 2028 utafika. Sidhani. Hata kama mtu uko peke yako, wani hujafinywa na Ruto. Niseme tu uko peke yako una mtoto, hujafinywa na Ruto. Bado unatamani upate Ruto kwa debe tena. Kichwa yako iko sawa? Iko sawa? Mbele tuseme tu kweli. Hiyo ndiye the reason why tunasema hii generation ya saa hii. Bwana mimi sitaki kitu unani promise, sitaki. Uni promise na Yesu pia ni promise yeye. Mimi promises nimebaki naye ni moja. Mimi nangoja after death kuna eternal life. Hiyo peke yake. Ati mama bado unasema kesho. Kesho kutwa. Next week. Next year hiyo ya Ruto. No. Mbona hajasema kura yangu nimpigie next week? Nikiangalia watu wote hapa. Hawa ni watu wako na familia. Alafu take time yako, hata kama hiyo siku itakuwa Tuesday. Utoke kwa nyumba yako. Uende upange line. Upate Ruto. Na picha yake pale upige tick. Kusema tu kweli utaki mtoto yako kule mkate. Utaki. Wewe mwenyewe ndio umelania huyo mtoto yako. Alafu tena utakuja hapa useme Ruto ni mbaya na ulimpigia kura. Kinjwa bado ifanyi. Hati unafaa ukufe hapo mahali unampigia tiki. Sababu gani nasema hivi? Niko na many reason. Mimi nasema hivi, hata Ruto kuja chukue Jaluo. Apo running mate, Ruto toa mimi out, mimi sikupei. Sikupei kura yangu. Hata chukua ule mama yangu wa kunyumbani running mate yako sikupei. Utoe baba yangu kaburi bado sikupei. Wacha baba yangu alale tu huko. Angoje Yesu Kristo atamka. Sikupei. Kulingana na maisha watu wanapitia. Ona vile sasa vijana wadogo wasichana wadogo wametupa pale kwa gunia. Ni mtu aina gani sasa take time yake? Hadi anakata shingo, anakata kiuno, sijui anataka nini kwa wasichana. Sijui anataka nini? Hakuna kitu chungu ingekuwa mtoto yako. Mtu anasema mambo ya Ruto. Ingekuwa mtoto yako ndiye bado unangoja pale apatikane kwa gunia. Baba hata hapa ungesimama. Hata ungeongea. At least mtu angojeke akufe. Unaweza ona wewe ni uso ya Songa Songa hata kama amepelekwa kaburini. Au umeona uso yangu. Lakini wewe hana kichwa. Hana mguu. Mguu iko pande. No piston. Kichwa central. Mimi ni wapi? Huyu wewe utalia aje? Utalia aje kama wewe ni mzazi? Alafu bado unasimama hapa, unataka Ruto anakuja kwa kanisa yako, wanasema Bwana sipiwe. Bwana sipiwe ya mama yako bwana. Bwana sipiwe gani? Wewe ni pastor gani unampa? You the reason why mimi napendaga Catholic. Catholic hakunanga siasa. Hakunanga siasa Catholic. Father anasema kuna siasa hapa ndani. Lakini hizi kanisa zingine bado unapea Ruto nafasi ya kuongea. Bwana hata saa hivi naongea hapa. Hata sisi wote tutakufa, lakini kufa kipo ya maana. Upate accident ama kunywe sumu at least. Kuliko kuchukua mtu unaweka kwa gunia, unakata hii, alafu kichwa unaenda naye wapi? Tuesday kama kawaida, tuende. Ukiona Ruto amekufinyilia tuende bwana. Tuende. Ujui hata hiyo siku ndio Yesu atarudi atakupata kama uko kwa nyumba. Yesu atarudi anytime. Anaweza rudi Tuesday.
Na hata binguni imeacho wale wa kuna nguvu wanapigana. Na kitataka kumwambia wa vijana wenzangu, tukienda maandamano acha report. Kama una bibi pigia mama nyumbani, mwambie mama nimeenda. Na nikikaa karibu wale wiki bila kupigia simu, kuja unitafute. Tukidecide kwenye Statehouse ama parliament tena, usiwahi piga picha. The reason why nataka kusema hivi ni moja. Sawa, kidogo tu. Second. Nasema hivi kwa vijana wadogo na wasichana wadogo wale tutaenda nayo on Tuesday. Masaa unapiga selfie pale, umejua safari kama ndio wako na network zote Kenya mzima. Ukipiga hiyo pale Safaricom wale wa DCI hata kama wako hapa, wataenda kwa Safaricom, alafu hiyo network yako. Ni wanafanya nini? Wanakutafuta naye. Hiyo ndio the reason why Ruto alisema wale watu waliingia kwa parliament ni wajambazi na watafanya nini? Wanatafuta one by one. Thank you much, Songa Songa. Thank you, man. Thank you.